Okay, so hapa nataka nifanye mafunzo ambayo yanafundisha lugha ya kompyuta, ambapo nitaongelea tu kupitia katika lugha ya Kiswahili. Kiswahili lazima hapa kwanza uwe umesha download Eclipse. Umesha download Eclipse, baadaye hapa taangalia video ya jinsi ya kudownload Eclipse kwa wale ambao hawaja download Eclipse. Yeah. Kisha download Eclipse takuleta hapa. Kwa hiyo hii ndo fasi ambapo hii Eclipse imepakuliwa, ilipowekwa baada kupakuliwa. Kwa hiyo hapa nita na click launch, au kama nataka kubadilisha sehemu ambapo hii Eclipse ilipopakuliwa, unaweza kubadilisha hapa. Kama Kiswahili changu ninachoongea, na kuongea Kiswahili fasaha cha kamusi, ambapo ni Kiswahili cha ndani ya kitabu na Kiswahili cha kawaida tu, ili watu wa kawaida waweze kuelewa, yani kila mtu aelewe kwa urahisi tu manake. Lakini kama wewe ni mtaalamu wa Kiswahili na labda katika nilichoongea hapo katika mambo ya kamusi na nimekosea, unaweza ukaweka comment hapo chini na kuweza kusahihisha, au ukatuma message kwenye inbox au kwenye Gmail account yangu. Bila shaka tupo pamoja, tupo hapa kwa sababu ya kuelimishana. Kwa hiyo basi unafika na lunch, okay, bonyeza lunch. Bonyeza lunch, Eclipse itafika na funguka. Bila shaka. Subiria kidogo. Baadaye patakuwepo video, angalia jinsi ya ku download au jinsi ya kupakua hiyo Eclipse kwa wale ambao hawajui. Kwa hiyo hapa tutafuka na taweka tu. Kwa hiyo baada ya kufunguliwa Eclipse, umefungua, kwa hiyo njoo kwenye file, bonyeza file, bonyeza file, bonyeza new, sababu bonyeza new, bonyeza project, na bonyeza project hapo, afu itafungua project mpya. Ipe jina, mimi nitaipa jina la kusema kwamba nasema nitaandika tu, nitaweka jina nasema Habari Afrika, Habari Afrika au tu Habari. Tunaweka Habari tu. Basi naandika habari hapo, naandika habari, naenda chini huku, finish, naenda kwenye finish, naenda kwenye finish, alafu bonyeza finish, tafuka natengeneza hiyo file, hiyo project inayoitwa Habari. Itakapoenda kwenye project kule, utaona katika project zilizopo hapa, habari pako GUI, pako habari, pako UP. Yeah. File GUI, habari na UP. Kwa hiyo nenda bonyeza kijimkuu kicho, alama ya sibonyeza, ingia kwenye source, afu bonyeza
mouse yako bonyeza kulia, bonyeza kulia, itafungua hii nani, hii window logo. Alafu kishafungua naenda kwenye new, kishafungua kwenye new, naenda kwenye class. Alafu ushaenda kwenye class, bonyeza class, lipe jina la hii class unatengeneza. Hii class utaita Afrika, la Afrika. Hapa itakuuliza kwamba kwa kizungu inasema public setting void main, unataka iwemo hii au tunataka inherited abstract method. Ya, kwa sasa hivi manake kwa kifupi tu kuzungumzia hii public static void main. Hii public static void main maana public static void main, hii ndio unapotengenezea hii program unataka kufanya. Manake hapa ndio penye utakapo tengeneza, utakapo launch. Sasa mimi nataka tu niongee katika lugha ya Kiswahili ambapo basi kwa hapa ndo utakapo launch hii program utakayotaka kutengeneza, hii class ambayo tumeshatengeneza hii ambayo tumepa jina la Afrika. Kwa hiyo utafona nataka, ndio nataka initengeneze hii, jumlishe hii public static void main, ijumlishe. Kama haipo hii katika program yako, itabidi hii hapo inabidi unaiandike mwenyewe, lakini kwa mafundisho haya nataka iwemo. Baadaye tutaona jinsi gani hii hapa haitakiwi katika class nyingine utakazotengenezwa. Hapo samaliza hapo. Haya, nika finish, maliza, tengeneza hiyo Afrika. Kwa hiyo tunaona sasa Afrika imetengenezwa, hiyo class inaitwa Afrika inatengenezwa, na unaona ile public static void main ilikuwa naongelea ndio hii hapa tayari imejumlishwa katika hii class. Haya, haya hapa, njoo hapa tengeneza kitu kinaitwa variables. Variables maana yake kwa jinsi nitakavyoelezea hapa kwa kifupi ni kwamba variable ni box unalotengeneza wewe. Huo ndio mfano mzuri, box. Hilo boxi litakuwa unaweka emo vitu unavyovitaji. Kwa hiyo nitatengeneza box la kwanza ambapo ndo variable nitaita, itakuwa ya string. String maana yake maandishi ya herufi bila kuwa namba. Tutaendelea baadaye kuelezea jinsi gani string pia inaweza ikawa namba, lakini kwa sasa hivi maandishi tu ya kawaida, yani kama unavyoandika barua mfano. So tutaweka string, maana yake ndo tunasema t. Tunatengeneza sasa box habari. Sawa sawa na tunatea tena habari. Okay. Sasa unaona hapo nimeweka nimeandika tayari string t habari ni sawa sawa na habari. Maana yake hii habari iliyomo katika alama mbili iliyomo katikati ya alama mbili, iliyopo katikati ya alama mbili, hii ndio itaingia katika hii t habari ambayo ndio box. Hii string, string ndio inasababisha kwamba iti habari iweze, iti habari ambayo ndio box iweze kuchukua hii habari ambayo
ndio tunashtaka kihifadhiwe katika ti habari. Hapa tunaona pa, naona kama kuna makosa kidogo inaonyesha alama nyekundu. Kama umefanya makosa au umekosea kitu kidogo itakuonyesha pa alama kidogo nyekundu. Kwa hiyo alama nyekundu iliyopo ni kwa sababu nimeandika nimeweka colon. Nimeweka colon, inaitwa colon maana yake alama hizi mbili. Yani za kuonyesha kama kitu kimeishia hapa. Lakini hapa inabidi ziwe colon, ziwe semicolon. Ambayo inabidi ni hii hapa. Okay, kwa hii itafrena. Inasahihisha hilo kosa lako au kosa tulilofanya. Kwa hapa inaniambia kwamba string t habari, ngoja unaweka hii nani sijui naitwa kwa Kiswahili mouse. Unaweka kaka juu hapa itakuonesha. Inasema kwa kizungu inasema the value of the local variable t habari is not used. Manake hii ti habari tayari hili box au tuza tukalita tu hii tuite tu ti box kwa hizi kuweza kuwaelimisha watu zaidi waweze kuelewa kwa urahisi ti box. Hii ti box haijatumiwa. Hili box umeshalitengeneza, umeshalijaza vitu lakini hili box haujalipakua. Kwa hiyo tunafika tunaingiza ingia ambapo hapa enter which tunasema Kiswahili ingia. Ingia. Alafu tuna sasa tunataka kuichapisha sasa hiyo ili box. Tulichapisha box lituoneshe ndani ya box mna kitu gani. Kwa hiyo tunatumia object inayoitwa string system. Hiyo mambo ya object tuongelea baadaye, ila ndio inaitwa object system na ndio hivi navyo fata inavyoandikwa hivi system.out. Maana hii ndio funguo ya kufungua ilo box uweze kuona kilichoandikwa ndani system.out.println. Nafanya kuonyesha hapa, nafanya click bonyeza hiyo inakuonyesha hapa. Vuta hayo alemu mdani, kichapishio, andika T. Kiyoka tu T, alafu kibonyeza control na space kwa muda moja. Itafuka, inakuonyesha hapa, strange T-box, unakona iweka emo. Lakini menda nje, manake, tuli tu ndani, ndani, T. Control na space yani ya nafasi. Okay. Bonyeza tena. Okay, watu yandike tu. Watu tu yandike. Control Z, Control Z itarudisha pale. Watu yandike tu T box mtu hapo. Na sungum T box. Kama jinsi ilivyoandikwa pale juu T-box. Haya, T-box tayari imeshaandikwa, imeshaingia. Maana yake hapo sasa upo tayari sasa kuchapisha kilichomo ndani ya box, yani kufungua box. Box limeona nini? Unaona kwamba box linaitwa ni T-box system.out.println. Hii object inatusaidia kuweza ndio funguo ya kufungua T-box au jambo lolote ambalo unataka kulifungua. Natumia hii system.out.println ndio funguo. Funguo ndio hiyo. Kwa hiyo tayari. Haya, afika tuna bonyeza hapa kwenye run. Za run afu ndio chini run as tukuletea hapa run as. Run as Java application. Bonyeza po, run as Java application. Alafu bonyeza, kisha bonyeza tu itakuletea hii window nyingine na kwambia hakikisha bonyeza tena. Bonyeza tena. Alafu
kuonyesha hapa chini, itakuletea majibu. Majibu ndio habari. Sasa tumeshaona imechapisha habari kama unavyoona hapo. Imechapisha habari. Lakini tunataka sasa isalimie Afrika. Kawaida ya programu ya kwanza ya kompyuta huwa inasalimiwa ulimwengu. Maana yake hello world. Sisi tutasema habari Afrika au habari dunia. Haya, tumeona habari hapo. Habari tunaona tumechapisha ndio hii hapa. Habari ndio hii ambapo ndio tunaiona, ndio iliyomo katika lile box. Boxi lipo linaichukua hii jumlisha, inamaanisha hii sawasawa, inamaanisha hii habari imo ndani ya hili boxi. Hili boxi tunaliweka ndani ya ufunguo. Ufunguo unafungua, inatuletea kilichomo ndani ya box, ambapo ndicho habari. Sasa nataka tuchapishe habari Afrika. Kwa tutakuja hapa, tutatengeneza tena string. Sema tena box, tena t box, t box is equal, sawa sawa na okay, sema Afrika. Lakini natosha hapa kuna alama nyekundu pia. Ukiweka mkuki katika hii T-box, inasema kwamba duplicate local variable T-box. Inasema kwamba hii T-box, hili boxi, tayari kuna box linalofanana na hili boxi, na boxi ambalo lina jina hili kama hili boxi. Kwa hiyo hili boxi halifai kwa sababu kuna lingine boxi lenye jina hili. Inabidi tuchange jina. Kwa hiyo tutaita hii T-box. Tutaita T-box 1. Okay, tunaipa hii jina la box 1. Au boxi. Let's tulipe hii box 1. Okay, hii inaitwa sub box 1. Inaitwa hello Africa. Hapo ima box 1 ona ile nani, ile alama nyekundu imefika natoka. Lakini ukiweka tena mkuki hapo kwenye T box 1, itasema kwamba the value of local variable box 1 is not used. Manake boxi ulilo jaza, boxi lako limejaa, huo ndo mfano mzuri. Boxi umeshapakia vilivyo hitajika kupakiliwa katika hilo box. Imesha pakiliwa, lakini bado hujafungua hilo box ili uone vilivyomo ndani. Ndio maana yake. Ndio hii alama inaonyesha. Kwa hiyo ili tuweze kupakua hili box au kufunua ndani ya box hili au kufungua ndani ya box hili, inabidi tuende kutuchukue ufunguo, tunaingia ndani ya ufunguo pale, tunaweka jumlisha, tunaweka na kioti mbili hapo. Alafu sio kwa Kiswahili zinaitwaje hizo, tutafanya utafiti. Alafu tunajumlisha sasa ile T, tunaweka sasa ile T box, T box 1. Sawa, lakini bado nasema alama nyekundu, japokuwa tumeandika sawa sawa na ilivyokuwa pale T-box 1. Ngoja tuweke mkuki tuone inasemaje. Muhimu sana kusoma hizi alama nyekundu. Lazima kama mtu unajifundisha jinsi ya kuprogram, ni lazima ujue jinsi ya kusoma au jinsi ya kuelewa haya matatizo madogo madogo yanayojitokeza katika program, kwa sababu unaweza ukawa kuna program kubwa na haujui tatizo lipo wapi. Kwa hiyo unapokuwa alama nyekundu haiwezi program ikafunguka. Inasema syntax error. Syntax ndio hii
maandishi ya kielelezo cha hii program. Inasema syntax around token tbox delete this token. Inasema kwamba hii tbox ambapo hii program inaiita kama token inatakiwa ifutwe kwa sababu haifai. Okay, kusahihisha hii hapa inabidi hapa unaweka tena na penye plus. Naona unapoka plus jumlisha inafika na inatoka. Sawa? Hapo unaweza kaandika chochote. Lakini kwa sisi tutawaacha tu hivi hivi. Kwa fundisho hili tutaacha hivi hivi. Haya, tuangalie vizuri. Haya. Wacha tu hii chapishe hapa. Wacha tu hii chapishe sasa. Ah, wacha tu ifungue. Naenda kama tulivyo kwa mwanzo run. Naenda run. Naenda huku. Chini kidogo. Java application. Bonyeza jana Java application itafungua nani page ndogo, page ndogo unaenda kwenye okay kama mwanzo. Bonyeza. Habari Afrika. Habari Afrika. Narudia mwanzo kule uelewe vizuri. Box la kwanza tumehifadhi ndani ya hilo boxi habari, maandishi habari, maandishi, maandishi sio namba, maandishi habari ndani ya hilo boxi. Box la kwanza pia tumehifadhi tbox 1, tumehifadhi Afrika. Tunachukua funguo inayoitwa funguo. Funguo hii ni system inaitwa system.out.println. Tbox 1 jumlisha, weka quote mbili juu, weka tena jumlisha tbox 1. A tbox jumlisha quote mbili jumlisha box number 1. Tuko na box mbili, tuko na box ambalo ni box 2 na tuko na box number 1. Box la kwanza limbo na ndani ya box hilo pako habari. Box la pili ndani ya box hilo pako habari. Maandishi yote tutakayotaka kuandika katika program lazima yawe yanaandikwa kwa kupitia utakitaje hiki. Kwa kupitia mfumo, sio mfumo, kwa lugha nzuri nitasema kwa kupitia uelewesho wa string. String inaanzishwa, string ndio inakupa wewe fursa ya kuweka maandishi. Maandishi ya namna yote yanatumiwa na string. Unaanza string, unaanza na string hapa ndio inakupa fursa ya kuweza kusema hii string inakupa fursa ya kuweza kusema hili box lako sasa linaweza likahifadhi maneno ya namna yoyote utakayoandika. Lakini lazima kwanza uweke string. Kama hii string itakuwa haipo, ila tutoe string, itakuandikia, itakupa alama nyekundu, afu itasema hii tbox haiwezi ikawa box. Haiwezi ikawa box, haiwezi kahifadhi lolote kwa sababu haina kielelezo. Kwa hiyo kielelezo chake ndo hiki, unaweka string. Na herufi ya kwanza ya string lazima iwe kubwa. Okay. Ndio hivyo. Asanteni sana kwa kufuata mafundisho haya ya programming, na ni makusudio kwa vijana wa East Africa au
wanafunzi wa East Africa wanaokusudia kujifunza lugha ya kompyuta au duniani kote wanaokusudia kujifunza lugha ya kompyuta katika lugha ya Kiswahili. Asanteni sana. Tena tunaenda kuonyesha majibu kabla sijaondoka. Weka mouse hapo juu. Naweka top kidogo tu hapo alafu napandisha juu kidogo. Fanya hivi.